Moku smile kidogo umechemsha. Aha. Haya. Tuko na hii hapa. Hii inaitwa juice extractor. We are extracting the juice. Tuna extract hii juice na mambo inakuwa mazuri. Aha. Alafu tunaweka carrot, utakata hii mkia mkia. Itaweka baadaye. Tunakata hiyo carrot. Aha, tuko vizuri. Uko vizuri sister. Aha. Haya. Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo inatoa juice yetu ndio hiyo hapo. Kidogo nikaweka mingi lakini haina neno. Aha, ndio hiyo. Kitu inaitwa spinach. Inaitwa anti-inflammatory vegetable. Yani ni mboga ambao unapotumia, shida ni watu wa kwamba hawajui kupika hii. Mtu anapika spinach dakika 30. Tuko pamoja. Inarukaruka kwa sufuria, inarukaruka, inaimba. Yani unaua madini. Hii inatakanua unafanya steaming ya dakika 5. Ukila unasikia ni kama ni mwa mwa. Tuko pamoja. Ukifanya hivyo haui madini. Yani uko vizuri. We, hii inakaa kugoma lakini itaenda tu. Si unaona toa juice? Hiyo ni spinach juice. Wacha kukunywa makwencha hapa na unapatia watoto makwencha, unawapatia vitu ambazo hata hazisaidii mwili. Ni vyema uangalie namna gani. Imekamata kweli kweli. Sasa hii inabidi tutoe hivi, alafu niregeshe, alafu tuendelee. Haya, tuweka kidogo kidogo ili isije ikakwama mle ndani. Haya, twende. Haya, mkono wa paka, twende sister. Mkono wa paka. Haya. Hizo tumeweka hapa, kuna white onion. Very good for pain. Pain kile ya kipekee. Saa zile unasikia kichwa imauma, unaikata mara mbili. Hebu ikata mara mbili tuone. Vile utapenda. Unakata mara mbili hivi. Kichwa imeuma, alafu unanusa. Tuko pamoja. Ukitaka ikuwe na effect nzuri, una ile grater. Hiyo ni mashini ya kutengeneza dawa. Tuko pamoja. Una grate hivyo, alafu unanusa. Unaponusa, unanusa vizuri ya tatu ya mwisho. Unapofanya hivyo, inasaidia kutoa kichwa ambayo inauma. Natural pain killer. Tuko pamoja. Wacha kutumia aspirin. Aspirin inaenda kwa tumbo, inagwara tumbo, unakuwa na vidonda vya tumbo. Tuko pamoja. Remember, action and reaction are equal and opposite. So niseme namna gani mpendwa? Nataka tumalizie hii. Tutachukua hii mzima tuweke kule ndani na white onion. Haina shida. Na white onion yetu, ndio hiyo white onion tumeweka pale. Yani hiyo ni painkiller. Waini ufanya hivi, uchukua white onion wana grate. Tuko pamoja. Saa zile mtu anaumwa na mgongo anaambiwa lala. Hiyo white onion na nini inafanywa hivi, anasuguliwa mgongo. Akisuguliwa mgongo, atanduka kitunguu lakini naye anapona. Tuko pamoja. Katika goti hivyo. Nzuri sana. Watu ambao wana matatizo ya kifua, hii uende inayeyusha makamasi iliyo kwa kifua na mambo yanakuwa mazuri. Niseme na mgeni mpendwa. Ah, ndio hiyo. Ah. Sista unazuba. Haya, hiyo cucumber. Hiyo cucumber. So doctor. Ah, tayari. Alafu tuko na ka ginger.
Kajinja kanaitwa anti-inflammatory. Yani itasaidia kutoa inflammation. Nzuri sana. Hii jinja itasaidia katika hiyo sehemu. Na naamini ya kwamba hali itakuwa nzuri. Ah, tutaweka hii, alafu jinja, alafu kitunguu, akusha. Yani ukiwa na hiyo, mzee ambaye ana arthritis, anatoa katika lindi la arthritis. Anaingia katika uzima wa afya. Na ndio maana mpendo wa mkutano huu umekuja kwa ajili yako ili uweze kujua mambo haya. Ah, kuisha. Sasa kajinja kanaipatia kale ka harufu fulani kazuri tu. Hey. Aha. Yule mtu ambaye kuku yake imeboeka kutaga mayai. Utakuja unione nikupatie hii. Tuko pamoja? Hii maganda ni nzuri sana. Kwa kuku, kuku aliyeboeka kutaga. Anakupiga yai asubuhi tena anakupiga jioni na anaanza kupiga saa 6 usiku. Yaani iko vizuri. Katika hizi tiba hakuna kitu ambacho ni loss. Aha. So hiyo maganda imeenda kando na juisi yetu ndio hii kando. Sasa naomba ukoroge koroge tu vizuri sister. Alafu tuweze kusavia watu. Koroga koroga tu vizuri. Koroga tu vizuri. Ukiangalia juisi yenyewe ni thick. Koroga koroga tu. Juisi yenyewe ni thick vizuri. Hata ukinywa hii mambo yako inakuwa mzuri. Mambo yako inakuwa mzuri. Aha. Sasa kuna jamaa mbaye aliniuzia carrot kule. Anaitwa Faite. Faite njoo. Faite njoo. Kimbia Faite kabisa. Vuka barabara, nimekuangalia barabara. Njoo. Alafu huyu elder. Elder si pia wewe nilikuahidi. Sikuhongi lakini nilikuahidi. Faite uko wapi? Faite njoo. Huu ni mtu wa kipekee sana. Huu ndiye ameniuzia carrot na spinach. Ukitaka spinach fresh nunua kwa huyu kaka. Salamia watu wa Mungu. Sema haleluya. Haleluya. Tumia mike. Haleluya. Mimi naitwa Faite Nicholas Kemi kutoka Meru. Unajua unishemeji kwa lipi pia mimi nimeoa Meru. Sasa inabidi nimtengeneze. Haya, alafu tunapatia hao. Yaani hii juice ukinywa, mifupa yako inakuwa mzuri. Wewe umemchinja sana, muongezee. Wewe mzee umemchinja sana, muongezee kidogo. Aha, Faite. Twende. Haya. Mzee aongezewe. Haya. Aha. You know nasipia wewe pia wewe jeke. Pia wewe jeke. Haya, naomba dada fulani ambaye amekuja saizi. Yaani leo tu ndio amekuja mkutano. Hajawahi kuja mkutano tena. Sister njoo sister. Good. Sister njoo. Alafu wewe dada, njoo pia wewe. Faite gonga. Alafu pia wewe dada, njoo. Njoni. Haya, weka. Hawa ni wanne. Faite iko aje by the way Faite? Iko smart. Wacha tuongezee Faite kidogo. Leta hiyo yako. Yaani huyu Faite nimempendelea tu. Muongezee kidogo. Yaani wewe uko vizuri. Aha. Haya, sasa utapatia sister hapa. Hiyo ni hivyo. Tupatie sister. Yaani sister umekuwa wengi aje? Moja, mbili, tatu. Nyinyi ndio halali. Au wengine ni fake. Nyinyi ndio halali. Unajua pia wanaume wamekosa juice kweli. Nenda tukanywe polepole. Yaani hii mkutano ni kwa ajili yako. Uweze kuwa na afya, mambo yako iende mzuri. Aha. Haya, patia huyu sister pia. Alafu patia huyu dada na huyu ndugu. Huyu muungwana. Aha. Acha nione mzee ambaye amekuja siku ya leo. Mzee. Mzee karibu. Kumbe mzee ulikuwa hapo. Ni vile sikuwa nimetupa macho nikuone. Karibu. Patia huyo mzee pia juice. Atumeathirika na arthritis. Asante. Naweza nenda ukanywa. Pia kuna mwingine hapa. Mzee njoo. Wewe unafunga ukurasa.
Wewe unafunga ukurasa, njoo mzee. Unajua mkutano huu ni wa kusaidia watu waweze kumjua Yesu na waweze mambo yaweze kuwa mzuri. Pia kuna mzee mwingine. Haya njoo mzee. Alafu ndio niweze kukafunga. Haya asanti sana. Enda kunywa tu pole pole. Mpendwa, ukiwa na swali tafadhali, ukiwa na swali andika, tumbukiza katika e-box na nitajibu swali yako kabla. Kuna mzee mwingine pale mungwana. Basi aje. Aekewe. Mwekee kidogo, alafu wewe unasema mpelekee. Aye. Aha. Sasa sister, kesho naanza na wewe. Tuko pamoja? Sister, kesho naanza na wewe. Niseme namna gani? Arthritis is all about lifestyle. Change lifestyle na mambo yako yanakuwa mzuri. Tuko pamoja? Kesho wapendwa, ninaingia kuongea maratizo gani? Kesho ni siku gani? Jumatatu, si ndio? Kesho ninaingia kuongea matatizo ya figo. Tafadhali usikose matatizo ya figo. Mungu aweze kubariki. Ngapo nami anasema, Mungu nisaidie niweze kujua hii mambo ya afya na niweze kuwa mtendaji. Tusimame tupate ombi. Tuombe wapendwa. Tunakushukuru Mungu Baba. Arthritis imetesa wengi. Arthritis imeua wengi. Lakini umetuambia namna gani tutaweza kuzuia na namna gani tutaweza kutibu. Mungu, tusaidie tuweze kuwa watendaji wa hili neno. Tusaidie tujue kuna uhusiano mkubwa kati ya kula na magonjwa. Na tukijua hivyo Mungu, tusaidie tuanze kula vizuri kama wazee wa zamani waliokula miogo, walikula viazi vitamu, walikula vyakula vya shambani na wakujua arthritis. Pale ambapo tumekosea leo, tusamehe na tupatie mwanzo mpya ili tuishi katika uzima wa maisha. Hili ndio ombi letu katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Mungu awabariki.